Naitwa Grace Dick Magoma, mwanzilishi wa kampuni ya SENSIA Hair Growth Solution, kampuni inayomsaidia tatizo la upara kwa kutumia njia asilia au virutubisho asilia. Leo ningependa kuongea vitu vichache kidogo kutokana na changamoto ambazo nimekuwa nikizipata kutokana na watu wa aina tofauti wanapitia matatizo ya katika kwa nywele. Ningependa kusema changamoto hizi zinasababishwa na kutokufahamu kundi la nywele yako, kutokufahamu aina ya nywele na kutokufahamu bidhaa gani upake ili changamoto hiyo iweze kuondokea au kuondoka kabisa. Tuko na makundi 9 ya nywele. Ila sisi wa Afrika tuko kwenye kundi letu linaloitwa 4C. Nikiwa na maana kwamba kundi hili linapatikana nywele za Waafrika tu. Yapo makundi mengine ambapo wanapatikana wenzetu weupe na Wahindi au Waarabu kwenye hayo makundi mengine. Ila nitaongelea kundi la 4C. Ni kundi ambalo lina sifa ya nywele ngumu. Nywele zetu ni ngumu kama Waafrika. Ila kundi hili la 4C limegawanyika katika aina 3 za nywele. Hiyo ndio changamoto kuu ambayo watu wafahamu aina zao za nywele. Unatakiwa ufahamu aina yako ya nywele kabla hujapaka kitu chochote. Mfano, kwenye kundi la 4C, aina yetu ya kwanza ya nywele ni nywele ngumu. Sio kila mtu ana nywele ngumu, nywele ngumu utaijuaje? Kama unavyoona glasi hii ya maji, hii glasi ya maji nimeweka maji ya kutosha ili tu kuweza kujua nywele ngumu. Sifa nywele ngumu inaelea juu ya maji ukiweka ndani ya glasi yenye maji. Nilishaweka hii nywele, labda naweza nikarudia tena. Nywele yangu ni hii kama mnaweza mkaiona. Ninafanya hivi kuweza kujua mimi nitaweza kupaka bidhaa gani, ndio naidumbukiza hivyo. Sifa nywele ngumu inaelea juu ya maji. Kwa hiyo nywele hii ni nywele ya aina yangu mimi. Natakiwa nitumie bidhaa ya kuipa nywele unyevu. Kuna mteja mwingine atakuja ana nywele laini ambayo itaelea katikati. So ikishaelea katikati, lazima tujue kwamba bidhaa yake ya nywele ni tofauti na ya kwangu mimi, ambayo atatumia ya kuipa unyevu mara mbili kwa mwezi. Ila sifa ya nywele nyingine ya 3 ni nywele kavu, ambayo ukiweka ndani ya maji itazama mpaka chini. Kwa hiyo unatakiwa uangalie, ukiweka ndani ya maji itazama mpaka chini. Sifa ya nywele kavu ni kwamba yenyewe ukishapaka mafuta ndani ya dakika 5 imekauka. Na watu wengi wenye nywele hii ni watu wenye dawa. Tumeshafahamu aina zetu za nywele, ziko 3. Bidhaa zake zinatofautiana. Katika matunzo ya nywele tuna bidhaa aina 2. Kwenye upande wa steaming, ni steaming ya protein na steaming ya kuipa nywele unyevu. Hivyo basi, mimi ambaye nina nywele ngumu, natakiwa kupaka steaming ya kuipa nywele yangu unyevu mara 3 kwa mwezi. Na mtu ambaye ana nywele laini ambayo itaelea katikati, anatakiwa kupaka steaming ya kuipa nywele yake unyevu mara 2 kwa mwezi. Ila atatakiwa pia kupaka steaming ya kuipa nywele yake protein mara 2 kwa mwezi. Na mtu ambaye nywele yake itazama mpaka chini, huyo inaonyesha kwamba nywele yake ni kavu. Kwa hiyo atatakiwa kupaka steaming ya kuipa protein mara 3 kwa mwezi. Na steaming ya kuipa nywele unyevu mara 1 kwa mwezi. Kwa hiyo ni vyema ukafahamu hiyo ratiba ambayo unatakiwa ikiwezekana uandike sehemu ili uweze kuifuatilia. Sasa ni bidhaa gani unatakiwa utumie? Bidhaa ni hizo 2, ila kwa kuzingatia muda wa kupaka hizo bidhaa. Mara ngapi kwa mwezi, mara ngapi kwa kila nywele. Hapo utakuwa umeshaweza kuisaidia nywele yako. Ila pia kwenye mafuta, mafuta yako aina nyingi. Mafuta yako yana nyingi sana. Ila yapo mafuta ambayo ukipaka lazima nywele ikue, hususan ile nywele ambayo ilishakataa kukua. Sifa ya bidhaa hizo nazo. Shampoo ni shampoo ambayo haina chemical. Nikiwa na maana kwamba zipo kemikali 5 zinazopelekea kukatika kwa nywele kupitia shampoo. Kemikali hizo nitazitaja hapa kama fragrance,
petroleum, mineral oil, sulfur, paraben. Hizi chemical zina positive na negative impact, nikiwa na maana zina faida na hasara. Faida yake kwanza, zinafanya nywele kuwa laini endapo zitaiko kwenye bidhaa za nywele. Ila hasara yake, utabaki kuwa na upara na utakatika nywele endelevu. Na hasara za hizi chemical, tumeshasikia watu wengi wanaumwa kansa, magonjwa ya kansa. Sababisho kubwa la ya chemical ambayo inapelekea kuwa na ugonjwa wa kansa ni inaitwa flagnans. Hiyo ndio inafanya kazi vizuri hususan kwa wale ambao wana magonjwa ya kansa. Flagnans ndio inapelekea kuwa na hili tatizo. Ila pia so shampoo yangu mimi haina kemiko hizo nilizozitaja za kupelekea wewe kukudhoofisha kiafya. Ila pia twende kwenye upande wa steaming. Steaming yangu mimi ni asili ambayo inatumia vitu vya asili, mfano tuna asali na vinginevyo ambavyo nimevichanganya kwa ajili ya kukuza nywele ambao haijawahi kukua au mwenye tatizo la upara. Na steaming hii haina chemical hizo nilizozitaja kwa sababu hizi chemical huwa zinatembea kwenye bidhaa zote. So sifa steaming yangu mimi haina hizo chemical, ni ya asili kabisa. Na utajifanyia nyumbani kwako, hizo mixing utafanya nyumbani kwako. Ila pia mafuta yangu ya ndani yake yana mwarovera, yana mwarobaini na vitu vinginevyo ambavyo vinasaidia mafuta kukuza hiyo nywele yako na kuondokana na tatizo la upara. Ninataka tu kuhamasisha kwamba mimi nilikuwa ni mhanga wa hili tatizo sio chini ya miaka 15. Ila leo mnaniona na nafurahi hapa nilipofikia na ushahidi mnauona. Nataka nikwambie karibu nikusaidie kwenye kuondokana na tatizo la upara kwenye nywele yako au kichwa chako. Ni wakati sasa tunataka tujikubali na tupendeze. Na nataka nikuhakishie hata wewe ambao una magonjwa ambayo hayaeleweki, ukianza kutumia hizi bidhaa hizi zinatibu hadi magonjwa ambao unajua kabisa usingeweza kupona hilo gonjwa endapo utafatumia kutokana na maelekezo yangu. Nataka tuje wote tujikubali na tupendeze. Inawezekana kukuza nywele yako kwa njia ya asili. Na niseme kwamba ukiweza kutembea ndani ya hizi njia nilizosema, zoezi lako la kuwa na nywele ndefu litakuwa limefikia hapo na kuendelea vizuri nadhani. Ila pia ili tuweze kuwasiliana zaidi, mimi napatikana kwenye page ya Sensia Product kwenye upande wa Instagram, Facebook. Ila kwa kupitia namba za simu ni hizo hapo zinazopita hapo chini. Angalia namba ambayo wewe una uwezo wa kunitafuta. Tunapatikana kote kwa njia ya WhatsApp na kwa njia ya bila ya WhatsApp. Unaweza ukanipigia na nikakusaidia namna gani ya kupata bidhaa sahihi kwa ajili ya nywele yako. Karibuni sana niwahudumie. Mimi ni Grace Dick Magoma ambaye niko karibu yako kwa ajili ya kukusaidia kukuza nywele yako kwa kutumia njia ya asili, na ni mfuatiliaji mzuri wa maendeleo ya nywele yako. Karibu sana.